Ikiwa unavaa suti na unataka kuunda staili yako yenye hisia ya kipekee, fika kwa fundi ambaye amebobea katika ushonaji wa masuti zenye fesheni ya hali ya juu. Fundi ni Mjamu at Young Tailors. Sasa tunashona suti za kifahari za wanawake na wanaume kwa miundo ya kisasa inayolingana kikamilifu na style yako. At Young Tailors tunapatikana jijini Nairobi, Biashara Street, jengo la Raja karibu na Bazaar. Kwa bookings na maswali kuhusiana na huduma zetu, tupigie simu kwa 0797548014 na pia utupate kwenye Facebook, Instagram, TikTok na YouTube at Young Tailors. At Young Tailors. Let us tailor your style to perfection. Ujumbe huu umeletwa kwako na LTN, Luo Trending Nation.